Lord, tuende kwa next program. Kwa nyimbo moja, nafikiri utabarikiwa. Mama Rosalie Cheptoo ambayo alifanya kitu muhimu ya kutoa shamba lake na kupatia kanisa. Na wazee wengine ambayo imeandikwa kwa hii kitabu, ningependa niwashukuru. Tumeenda sasa, tumefanya bidii, tumepata pesa, tumenunua mashamba, na sasa nikupeleka watu katika mashamba. Walo walipiga kelele na hakuna wanatuambia iko nimepata hii na uongo. Nimepata hii na hakuna ukweli. Wakati huu ni wakati wa action.